nyanyako unamkatia. Hivi wewe Mkenya au Mtanzania? Yo. All right, anakwenda kwa jina Z-Boy akiwa ndani ya jengo. Yo. Karibu sana Z-Boy. Asante sana ndugu yangu. How is it kwamba hujakuwa magharibi naelewa? Yes. Hujakuwa magharibi for let me say more than about 2-3 years. Yeah, kweli. Hiyo ni kona makia kabisa. Sababu nikuelewa asset yako pia na vile una express hapa, you look very new to the county. The county. Lakini mimi ni mzaliwa wa huku huku. Mm-hmm. Na ni vile tu hali usijua mambo ya kutafuta nini. All right. So imetokea mimi nimekaa Mombasa. Okay. Muda mrefu sana, nina zaidi ya miaka 14 Mombasa. Mombasa. Wow. Yeah. Bila kurudi katika county ya Bungoma ama huwa narudi? Huwa unarudi. Kwa sababu kuna nyumbani kuna familia. Kuja lazima nikuje nitembelee familia. Aha, familia iko huko. Familia iko huko. When you talk about the family, unamaanisha mke ama unamaanisha baba na mama? Anamaanisha okay, baba alienda zamani. Okay. Mungu alimtanguliza mbele za haki. Okay. Kwa hiyo niko na mama, mandugu na madada. Right. Wako huko. Oh, so hiyo ndio unasema familia. Familia. You talk about family, so your family is now a woman. Already you have some wife and kids. Yes. Yeah, by the way, I have kids. You have kids? Nina watoto wawili. Bado hujaanza na you have a wife. Najapo sasa. Wewe mimi na watoto wawili. Yes. Mwenyezi Mungu alimchukua mmoja mwaka huu mwezi wa 3. Oh, kwa hiyo nimebakisha mmoja. Okay. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua, mamake niko naye, ninaishi naye Mombasa. Kwa hiyo nina mke. Okay. Yeah. Okay, Z-Boy kwa wale ambao wanakusikiza for the first time, labda wamesikiza, wametega Tandaza FM, wakasikiza muziki, tukawatambulisha kwamba mwenye muziki yuko ndani ya mjengo. Yes. Anakwenda kwa jina Z-Boy. Yo. Z-Boy ni nani? Ni mzaliwa kutoka wapi? Na utapita kabisa uweze kutuambia safari ya muziki pia alianza kivipi na wapi? Yeah. Mm-hmm. Okay, Z-Boy kwa majina kamili ni Bashir Abdul Rajab. Mm-hmm. Mimi ni Mbukusu. Mm-hmm. Wasikilizaji kama mnanisikiza Eseso Mwala. Yeah. Ni vile tu ninaongea Kiswahili cha kule kwenye nimekaa. Nimezaliwa Bungoma. Mm-hmm. Hapa tu nyuma ya Bungoma High School. Yes. Kwa hivyo mimi ni mtu hapa hapa. Right. Yeah, na nilianza muziki wangu officially it was 2018. Mm-hmm. Nikianza kufanya ngoma. Mm-hmm. Actually ndio nijue nina talent ya kuimba. Yes. Nilikuwa dancer. Nimedance, nimeenda mpaka kuna hii competition ilikuwa gani inaitwa Sakata. Mm-hmm. Nimefika Sakata. Aha. Yeah. So muziki iko tu ndani yangu, ni Mwenyezi Mungu aliamua. Okay. Kama hiyo ndo kazi ambayo itanilisha maisha yangu. Okay. So you mean ulianza pale ukiwa mdogo? Ukiwa mdogo nilikuwa pale shuleni. Nilikuwa shuleni. Mm, that is in primary school. Mm-hmm. Nilikuwa na uwezo wa kuandika nyimbo. Mm-hmm. Like ningeweza chukua ngoma ya Chameleon. Mm-hmm. Nibadilishe kwa maneno yangu. Alright. Yeah, nikiwa primary. Okay. Nikiwa high school vile vile. Mm-hmm. So baada ya shule ndo nikaja nikajiuliza, mbona mimi nahisi kama nina uwezo wa kujifanyia mambo yangu? Kama naweza chukua ngoma ya Chameleon, Mama Mia na yote nikabadilisha na kila kitu changu. Yes. Ah, basi mimi naweza imba. Okay. So kuna my cousin ambaye pia ni msanii anaitwa Baby Q. Yes. Alinichukua siku moja tu akaniambia nisindikize bana. Mm-hmm. Sikujua anaenda studio. Okay. Na ndio ilikuwa first time mimi kuingia studio na kurekodi muziki. So the very first time the ile ulifika student uliamua kufanya kazi. Ndio uliamua kufanya kazi. Mm. Nilifanya collab na yeye. Alikuwa anaenda kurecord by the way. Okay. So tukifika pale akaniambia bana, hii verse imenishinda nijazie. Kumbe ilikuwa ni plan yake tu, alikuwa anataka kufanya ngoma. Okay. Yeah. Was it in Western Kenya ama ilikuwa? It was in Bungoma. It was in Bungoma. Studio ilikuwa pale Red Cross Kandui. Okay. Producer alikuwa anaitwa Ronnie Peters. Ronnie Peters. Yeah. Wakati huo labda ndio wakati tulikuwa na jamaa alikuwa anakwenda kwa jina nani huyu ambaye aliaga dunia kaenda nani Uganda Storm, Marem Storm. Yeah, Marem Storm. Right. Wakati huo sasa ndio alikuwa na trend sana. Mm-hmm. Yeah, hata hiyo time wakati nilifanya na BBQ hiyo ngoma, mm-hmm, sasa nikajua na Storm. Okay. Na wasanii wengine na hivyo ndio nilianza kazi polepole. Aha. Na kuna producer ambaye alikutokea akanishika mkono sana. Mm-hmm. Anaitwa Jill on the beat.
Jilo amenishika. Lakini nimemsikiza sana. Yeah, by the way ana support talent. Mazee Mwenyezi Mungu amzidishie. Amelea talent yangu. Hiyo huwa na appreciate daily. Okay. Alafu kuna msanii anaitwa Basil Vishindo. Basil Vishindo. Mtu wangu wa karibu sana. Look, you look almost the same. Kuna kapu ya nana, zaidi ya kuongea, hairstyle, yeah. Yeah, really. Sisi huwa ni kama mandugu. Yeah, okay. So popote huwa natembea na yeye, utanipata nitakwambia huyu ni ndugu yangu mkubwa. Baba mmoja mama mmoja, wakati sisi ni marafiki tu. Lakini tunaheshimiana hivyo. Yes. Amelea talent yangu pia. Yeah. Hata as I'm talking, kuna nyimbo zetu karibu tatu. Kiwemo na hilo lisikia kule. Sitaki kuitaja jina kwa sababu sijaelewa nje official. Umeniambia hiyo ilikuwa chini ya maji kwa sababu. Ninayo hapa lakini sasa kwa sababu umenipa direction. So next week tutakuwa tunaachilia three new songs ambazo nimezifanya na Basil Vishindo. Okay. Yeah, inaitwa kwa pamoja na video. Kuna watu wananisumbua hapa Facebook wanasema tunakuona tu wewe, acha niweke. Yule msanii akiongea. All right. Yeah, so Zeeyboy, next week tunafanya kazi, tunaachilia kazi. Naam. Mafans mazee waendelee kunifuatilia pale mtandaoni, kazi zinakuja kali kali na ni vitu I'm sure mtazipenda. All right. Yeah. Nauliza, ni nini kilikusukuma tu sana ama saidi uingie katika hii industry ya muziki? Mimi nahisi kama Mwenyezi Mungu alinipata katika kuimba. Nilikuwa ndani. Kwa hiyo ninaangalia kuna watu wana mavumbo, kuna watu wana pesa bwana. Diamond ana pesa, Chameleone ana pesa. Zitoka wapi? Zitoka kwa muziki. Kwa muziki. Sasa kama wao ni matajiri wanazitoa kwa muziki. Mbona mimi nami pia nisifanye huo muziki basi niwe tajiri? Kwa sababu nikaamua kuingia nitumie talent yangu na nijisukume pia. Yes. Nione kama siku moja Mwenyezi Mungu atanijalia. Yeah. Nione kama siku moja Mwenyezi Mungu atanijalia nitaja ku kufika pale katika kwa pale juu labda ni Diamond Platinum. Yeah, labda nitoe familia yangu kwa shimo fulani kutokana na muziki. Nani ndio role model? Humu injini sana sana. Hapa injini. Hata inji za nje. No, let me specifically sana sana where you are born. Yes. Katika inji yako kwa role model unatokea. Kuna huyu jamaa anaitwa Jua Kali. Jua Kali. Jua Kali. Right. Nameless. I was saying, there's a mound of my role model.